Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza Python programming language na bado tupo katika kipengele cha exceptions. Katika video iliyopita tuliweza kufanya mfano wa kuweza kutumia try and except, lakini nimeona sio mbaya kama tukifanya mfano mwingine haraka katika video hii ili kuweza kuendelea na mambo mengine ambayo yanafuata kuweza kujifunza. So mfano huu wa leo ambao una deal na file, nipo na programu yangu hii hapa inakwenda ku read file, lakini jinsi ambavyo ina read file, kwanza inamuomba user aingize jina la file ambayo anahitaji kuona zile content zake ambazo zimo katika hiyo file. Sasa user ataingiza jina la file, then hilo jina la file hapa unaona tumetumia infile kuweza ku reference file object yetu ambayo ni hilo jina user atakaloingiza. Okay, lakini itakwenda ku read tu. So baada ya hapo tumeona hapa tumetumia method ya read ambayo itakwenda kuangalia katika file ambayo tumepatiwa jina na user. Sasa ikitokea hiyo file haipo, hapo inaenda kusababisha error iweze kujitokeza. Labda tuweze kurun hapa new terminal, change directory na tuingie katika folder yetu ya file tulipohifadhia hii file yetu, na tuweze kurun py display _file enter a file name. So nitaingiza hapa jina la file ambalo nahitaji kuweza kuona kilichomo ndani yake. Tuchukulie jina la file yetu inaitwa book. Simple tu, unaweza kuweka jina lolote. Okay. So kumbuka hatukuweza kutengeneza faili ambayo inaitwa book, lakini tunahitaji ku read faili hiyo. Angalia kitakachoweza kutokea hapa nikiclick enter katika keyboard yangu. Tayari tumeletewa error. Okay, na ukiangalia katika exception error yetu inatuambia file not found error. No such file or directory ambalo linaitwa book. Hakuna file kama hiyo ama directory ambayo inaitwa book. So kama unavyoona tumeweza kupata exception error. So wacha tuweze kusolve hii error kwa kuweza kutumia try and except. So nitakuja katika kodi zangu kujuu na nitaanza kwa kuweka try. Ndani ya try naweka zile kodi zangu zote ambazo nahitaji ziweze kufanya kazi kwa kuzingatia indentation. Then baada ya hapo wacha tuweze kutumia except huku chini na tuweze kuweka error except, na error yetu kumbuka inaitwa file not found error. Okay, kama hivyo, then colon katika block ya except tutakusanya ile error. So to print hapa error message yetu just ioneshe tu an error occurred. Okay, kuna error imejitokeza trying to read. Okay, error imejitokeza wakati ambapo najaribu ku read file fulani. Okay, let's say tuna print nyingine ambayo tutatoa ujumbe hapa the file. Okay, file name. So simple kama hivi tumeweza kuweka error yetu katika except. So endapo itajitokeza hii exception error ya file not found error, basi moja kwa moja itaweza kutokea hii error message hapa ikimwambia kuna error imeweza kujitokeza wakati ambapo tunajaribu program inajaribu kusoma katika hiyo file, kwa sababu hiyo file haipo na ndio maana haikuweza kupatikana, kuna error imejitokeza. So acha tuweze ku clear screen na tuweze ku run tena save tuone tutapata vipi. File name tuandike ile book, click enter, na unaona exception error tumeweza ku protect, haikuweza kudisplay na tumeweza kutoa ile error message ambayo tunahitaji iweze kutokea. An error occurred trying to read the file book. Programu yetu imerun na kuweza kutoa error hii. Kwa hiyo anatakiwa aingize jina la file ambayo tayari ipo kwa ajili ya kuona hicho kilichomo ndani ya hiyo file. So very simple kama hivi, nadhani umeweza kuzidi kupata concept zaidi kuhusiana na hii exceptions error, the way ambavyo unaweza kuzisolve na kufanya nazo kazi. So very simple, jaribu kufanya mazoezi. Kuna error nyingi hizi, utakapokuwa unapata error fulani angalia je exception name yake ni jina gani, then njoo itumie katika except hapa. So asante sana, una maoni unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, like video hii, share na wengine wapate kuja kujifunza. Tukutane katika video inayofuata ambapo tutaanza rasmi sasa
jinsi ya kuhandle multiple exception. Hizi programs zinakuwa zina exception zaidi ya moja. Hapa tumesolve hii moja tu ya file not found error. Inaweza ikajitokeza nyingine hapa, pengine katika input, let's say instead ya kuandika file name akatia symbol, okay, na ikashindwa kuweza kudetect, maybe tulikuwa tunahitaji kuweza kupokea numbers, ikaleta exception error ya ile value error. Nadhani tuliweza kuona katika mifano iliyopita. So usikose video hiyo, tutakuja kuona the way ambavyo tunaweza kusolve.